kutuma kwa Ricardo momo nimeisoma. Ile nimechelewa kujibu sababu moyo nimechoma. Ilo ya tegemea tofauti na nilichokiona. Hata nandika iparua ukuro yangu inasonona. Umesema chene nguo, pia funguo, umeirudisha sawa. Simu nizeke kituo, na sio chakua, nikome kabisa saa. Umesema tena picha nzuri, ilo kukumbatia ni chane saa. Ilo kinachoniumiza, mbona moja umesaa. Kosa langu, kosa langu.